Je, wajua sababu kubwa zinazowafanya wengi wakose nafasi za ufadhili pamoja na kujiendeleza kielimu ughaibuni? Au pengine wewe ni mmoja wapo kati ya watu ambao walishaomba nafasi za ufadhili pamoja na kujiendeleza kielimu ughaibuni lakini wakakosa? Karibu Soga za Diaspora, jukwaa linalochambua fursa pamoja na changamoto za maisha ya ughaibuni. Na siku ya leo basi tutaangalia pamoja mbinu za ushindi ambazo unatakiwa uwe nazo, lakini pamoja na makosa ambayo unatakiwa uepuke wakati wa kufanya application au maombi yako ya ufadhili pamoja na nafasi za kujiendeleza kielimu ughaibuni. Ungana nami, naitwa Collins Mtita, hadi mwisho wa episode hii ili kwa pamoja tengeneze kabrasha ambalo lina uwezo wa kukufikisha wewe mbali katika maombi yako ya nafasi za kielimu pamoja na ufadhili katika kufanikisha elimu yako. Karibu sana. Pengine kwa pamoja tutambue kuwa scholarship au ufadhili pamoja na nafasi za kielimu ughaibuni sio swala la bahati nasibu wala utaki kuwa na kismati. Ni swala ambalo linahitaji maandalizi bora na muda mwafaka ili wewe uweze kupata nafasi zako zote unazozitaka za kielimu pamoja na ufadhili ughaibuni. Sasa basi, katika hili kuna maswali mawili ya kujiuliza. Cha kwanza ni muda gani unahitaji ili kufanya maandalizi bora? Lakini cha pili ni nyaraka gani ambazo unazihitaji ili basi kabrasha lako la maombi liwe limetimia? Swali la kwanza tunaweza kujibu kwa ufupi kabisa. Ili kufanya maandalizi bora unahitaji muda ambao haupungui mwaka mmoja. Naongea hivi kwa sababu kuna document nyingi inabidi uziandae vyema kabisa na kwa uhalisia ili kabrasha lako liweze kutimia. Kwa hiyo hakikisha una kipindi cha mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu katika kuomba nyaraka zako muhimu ili uweze kufanya maombi ambayo yakuwa yametimia. Sasa basi tukirudi kwenye swali la pili. Swali la pili linasema ni nyaraka gani muhimu ambazo unazihitaji ili kufanya application yako ya ufadhili pamoja na chuo ughaibuni. Mimi naweza nikasema classify au weka hizi nyaraka katika makundi mawili makubwa. Kuna nyaraka zako za kiserikali ambazo zitakuwa zinatambulisha uraia wako, wewe ni nani, umezaliwa wapi. Lakini kuna nyaraka vile vile za kishule au za kielimu ambazo utakuwa unazihitaji baadaye katika kwenda kufanya maombi yako na kuonyesha wewe ni mtu aina gani na una uwezo wa aina gani na umefanya nini. Sasa tukianza na kundi la kwanza la nyaraka za kiserikali, naomba niziite hivyo ingawa sio kundi rasmi. Sasa basi, katika nyaraka za kiserikali, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uwe nacho ni cheti chako cha kuzaliwa. Kwa sababu unajua cheti cha kuzaliwa katika nyaraka zote unazozihitaji ndio nyaraka pekee ambayo itahitajika ili uweze kupata vitambulisho vingine. Kwa hiyo cha kwanza ni cheti chako cha kuzaliwa. Cheti chako cha kuzaliwa unaenda unakipata kutoka sijajua sasa hivi ni RITA au ni nani ambao wanashughulikia. Unatafuta cheti chako cha kuzaliwa, cheti chako halisi cha kuzaliwa chenye majina ambayo wewe unatumia katika vyeti vyako vingine. Hakikisha majina yanafanana kutoka kwenye cheti chako cha kuzaliwa mpaka vyeti vingine. Otherwise baadaye unaweza kuja kupata usumbufu ambao kutegemea. Kwa hakikisha cheti chako cha kuzaliwa kina majina halisi ambayo wewe unatumia mpaka kwenye vyeti vyako vingine. Ukishapata cheti chako cha kuzaliwa, omba sasa vyeti vingine au vitambulisho vingine. Kwa mfano, unahitaji kitambulisho cha NIDA. Kitambulisho cha NIDA ukishakipata unahitaji kuomba passport. Kwa hivi vitu vitatu pengine vinaweza vikawa vitu ambavyo vinatosha kwenye dokumenti zako au nyaraka za kiserikali. Kwa hiyo unahitaji cheti cha kuzaliwa, unahitaji cheti chako cha NIDA au cheti chako cha taifa, kitambulisho cha taifa ambacho kitakuonyesha wewe ni nani na ni raia wa nchi gani. Lakini pia unahitaji passport ambayo ni document ambayo itakutambulisha wewe duniani. Hii ndio document ambayo itakuleta ughaibuni sasa. Umeona? Lakini ninachojua mimi mlolongo ni kwa unaanza kuwa na cheti cha kuzaliwa, unaenda unakuwa na NIDA, alafu baadaye unaenda kuomba passport. Sasa hizi ni kwenye nyaraka za kiserikali. Baada ya kutoka hapo sasa, hivi dokumenti zako zote hizi unatakiwa uwe nazo na uziweke vyema. Cheti chako cha kuzaliwa huna haja kukifanyia lamination, sio lazima, ila hakikisha unakitunza vizuri. Kuwa na copies mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Sasa kuna nchi ambazo wakati mwingine wanahitaji document kama hii itafsiriwe ili iwe kwenye lugha ambayo wao wanaielewa. Sasa uzuri wa cheti chetu cha kuzaliwa cha Tanzania kina Kiingereza. Kwa hiyo kama utahitaji kwenda kwenye nchi nyingine ambayo hawaelewi Kiingereza, una uwezo wa kwenda kutafsiri hivi vyeti kwa wakalimani ambao wamesajiliwa na serikali zinazohusika. Kwa mfano, nchini Ufaransa kama unakuja, nakumbuka kipindi mimi nafika nilikuwa nahitajika kutafsiri cheti changu cha kuzaliwa
ili wao wapate kukielewa na mamlaka mbalimbali ambazo nitakuwa napeleka cheti changu ili kupata vitambulisho husika waweze kukitambua. Sasa hii hawakuhitaji kuwa kitafsiriwa na mtu yeyote, walikuwa wanahitaji mtu ambaye ni kama wanasheria ambao watakuwa wana uwezo wa kutafsiri na kucertify kuwa kilichotafsiriwa kinaendana kabisa kihalisia na kile cheti ambacho ni original. Kwa hiyo vitu kama vile unaweza kuvipata nadhani kabla hujaondoka Tanzania, au kama unaweza kuondoka Tanzania pia na vyeti vyako ili kuja kuvitafsiri ukifika kwenye destination yako. Si condition au requirement kwa nchi zote, lakini kuna nchi ambazo unatakiwa uangalie kama unahitaji kutafsiri document zako unatoka nazo nyumbani ili ziweze kwenda kutumika kule unapokwenda. Ufaransa ni nchi moja hapa ambayo inahitaji document ambazo zimetafsiriwa, kwa nadhani ukija hapa utakuja kuona kuna umuhimu wa kutafsiri, na watu kama hao wanapatikana. Unaweza kuuliza watu ambao wamekutangulia kwa namna gani unaweza kupata watu sahihi wa kutafsiria vitu kama hivyo. Pengine kitu muhimu cha kupigia mstari hapa ni kuwa huwezi jua ni muda gani unachukua wewe kupata hizi nyaraka mbalimbali. Huwezi jua utachukua muda gani ili kupata cheti cha kuzaliwa. Huwezi jua ni muda gani itakuchukua kuja kupata kitambulisho chako cha taifa au NIDA. Huwezi jua ni muda gani itakuchukua ili kuja kupata passport yako. Ndio maana tunasema anza mapema, kwa sababu hata kama utachelewa, lakini ule muda unaojipa wa mwaka mmoja utakuwa na uwezo wa kukupa wewe nafasi kubwa sana ya kufanya mambo mengine wakati unaendelea kusukuma mchakato wako au gurudumu lako la kupata hizi nyaraka. Ndio maana nasema ni muhimu. Kama unazo tayari basi ni vyema, lakini kama una ni vyema ukaanza leo mapema kabla hujaanza kufikiria kuomba nafasi ya ufadhili au nafasi ya kwenda kusoma kielimu ughaibuni. Na naelewa wakati mwingine kuna uwezekano wa kupata hizi document kwa dharura, lakini kwa dharura mara nyingi wakati mwingine unaweza kutumia hela nyingi na gharama kubwa kuliko kufanya mchakato taratibu wakati ambao wewe una muda wa kwenda kufanya vitu taratibu. Kwa hiyo usisahau, fanya vitu mapema na kwa ufasaha ili upate document zako ambazo zitakuwezesha wewe kusafiri kwenda ughaibuni. Sasa pengine tuangalie document ambazo wewe zitakutambulisha ni nani na zitakuwa zinatumika katika kusaidia wewe kuomba nafasi mbalimbali iwe za kielimu pamoja na ufadhili ughaibuni. Na kitu cha kwanza ambacho nakisemaga mara zote ni curriculum vitae au CV yako au resume. Resume au CV ni nini? Resume au CV ni summary ya accomplishment zako wewe ulizofanya, au vitu ambavyo nadhani wewe ni accomplishment ambavyo unaweza kuvitumia katika kujiuza kwa mtu mwingine, kuwa una skills za aina gani, una uwezo gani, kwa nini wewe ni mtu sahihi kwa kile unachoenda kukiomba. Sasa CV yako inatakiwa iwe na format ambayo chuo au mfadhili atakuwa ameiomba. Na mara nyingi sana katika application nyingi huwa wanasema wanataka CV yako iweje, iwe na ukubwa gani, page gani, na wengine huwa wanaenda mbali zaidi kwa kutoa kabisa format ya CV ambao wanataka iwepo. Kwa hiyo wanatoa format, kuna blocks tofauti ambazo wanaziweka pale ili wewe uweze kujaza information zako. Na hii hawafanyi kwa bahati mbaya, wanafanya vile ili kuweza kwa urahisi kabisa kuangalia vitu ambavyo wao wanavihitaji. Kwa wataangalia kwenye sehemu ya professional experience kama wanahitaji, wataangalia kwenye academic experience kama wanahitaji, wataangalia kwenye ufaulu, wataangalia vile vile katika volunteer works kama wanahitaji, wataangalia vile vile kama una hobbies na vitu ambavyo vinaendana na kile kitu wanachokitaka wao, au kuna vitu vingine vigezo ambavyo wameviweka ambavyo wao wanadhani ni muhimu zaidi kwao. Kama chuo imetoa template, hakikisha unafuata template. Usiwe original kwenye template, bali kuwa original kwenye maudhui. Hakikisha CV yako inakuuza wewe zaidi kuliko muundo wa CV. Muundo wa CV waachie wao ambao wameamua, lakini weka maudhui ambayo yatakuuza wewe vizuri zaidi. Hii inasaidia sana, mara nyingi wanavyokupa template ya CV, wanaweka blocks ambazo wao watakuwa wanaziangalia ili waendelee kuchuja watu mapema. Kumbuka applications zinatumwa nyingi na wao wanachotaka ni kurahisisha kazi yao. Kwa hiyo wakikupa template, ina maana itawarahisishia wao kazi ya kuweza kuchuja ni nani ni candidate bora zaidi wa kumpitisha, nani wa kumweka pembeni. Na kinachokuuza zaidi ni maudhui unayoyaweka, sio muundo wa CV. Kwa hiyo wewe unaweza kuweka CV yako ina marangi mengi, ina maneno mengi, lakini yale itakuwa ni longo tu na wale hawayahitaji. Wanachohitaji ni kuona kitu ambacho kiko very concise, kiko very summarized, direct to the point, ili wao wanaweza kujua wewe ni nani. Na
na kuandika CV ni mojawapo ya skill ambayo wao wataichuja, kwa sababu kama huwezi kuandaa CV ambayo inaeleweka, utakuwa na lack skills za wewe kwenda kufanya kile kitu ambacho unataka kwenda kufanya. Kwa hiyo mtihani au mchujo unaanza mapema zaidi, na cha kwanza unaanzia kwenye CV. Wakati unaangalia format ya CV, angalia format ya CV ambayo chuo au mfadhili amependekeza, lakini vile vile kama hamna, angalia hiyo nchi format yake ya CV ikoje. Na uzuri wa siku hizi bwana, tuna tools kibao au tuna teknolojia nyingi ambazo zinaweza zikarahisisha hii kazi. Tuna teknolojia ya akili mnemba au AI ambayo itaweza kukupatia kirahisi kabisa majibu. Tafuta CV, kwa mfano tukisema nataka nipate CV format ambayo inatumika Ufaransa, watakupa. Nataka nipate CV format ambayo inatumika Uingereza, watakupa. CV format inatumika Marekani, wapi, utapata CV format ya nchi yoyote. Zamani ulikuwa unaenda una search Google lakini unapata results 100, lakini sasa hivi unaweza kupata results ambazo zinakuletea kitu ambacho kiko almost accurate kwa kile ambacho wewe unakitafuta. Ni kitu kizuri, kinakupunguzia muda, lakini vile vile kinakupa nafasi ya kuboresha kile ambacho wewe unakiandaa. Kwa cha kwanza, CV hakikisha inabeba ujumbe wa kile kitu ambacho wewe unataka kwenda kufanya application. CV yako isiwe ina experiences au kazi au elimu ambayo haiko relevant na kile unachotaka kwenda kukiomba. Ndio maana tunasema ni summary, kwa sababu unatakiwa uweke vitu vile pekee ambavyo vitakuwa vinalenga katika kuuza skills zako, uwezo wako na wewe ni nani, ili yule ambaye anaisoma aone okay, huyu ni mtu sahihi. Unaweza kuwa na experience ya vitu vingi sana kama 100-200, lakini katika 100-200 ni vitu vitatu tu ambavyo vinaendana na kile kitu ambacho unakiomba. Sasa kwa nini uweke experience 100 wakati mtu atakuja kuangalia experience 2 au 3 ambazo zinaendana naye? Na ukiziweka hizo experience 2-3 unaweza ukazi expand ili relevance yake ionekane zaidi kuliko kuweka vitu 100 haviwezi kuendana na kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo ni vizuri katika kuandaa CV, cha kwanza fuata format. Cha pili, chuja vitu, weka vitu ambavyo vinaendana na kile kitu unachokiomba. Iwe nafasi ya kielimu au kwenye ufadhili kutokana na kile kitu ambacho wao wanakisupport. Lakini cha tatu, CV yako iwe inabadilika kutokana na maombi. Kwa hiyo usiwe na CV moja unaituma kila sehemu. Utaonekana ni mtu ambaye haujui unachokitaka, kwa sababu kila sehemu wanahitaji kitu tofauti. Kwa hiyo badilisha CV yako kutokana na maombi, badilisha CV yako kutokana na kile ambacho unadhani kinatakiwa kipewe kipaumbele zaidi. Kila experience ina uwezo wa kuuzwa tofauti kutokana na sehemu unaoenda kufanya application. Kama unadhani kuna experience au vitu ambavyo unaweza kuviweka kwenye CV, utaki kuviacha, viweke kama footnote basi. At least siku itakapokuja kutokea mtu ameuliza, okay, uliweka experience fulani na hatukuelewa, unaweza kuwaelezea vizuri kabisa kwa shauku, lakini usiviweke kama ni vitu ambavyo haviko relevant na kile kitu unachotaka kufanya. Pengine kitu kingine ambacho kinafuata ni motivation letter. Sasa motivation letter, binafsi na tendency ya kusema motivation letter ndio kitu pekee ambacho wewe kama unataka kuongelea vitu muhimu ambavyo unadhani vina uwezo wa kuuza wewe kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya, hapa ndio sehemu yenyewe. Kwa sababu hapa unapewa nafasi ya kuongea, kujielezea, lakini kwa ufupi kabisa kugusia vitu ambavyo vinakugusa moyoni na vinaendana na ile kozi au fadhili ambao wanaotoa. Kwa hiyo kwenye motivation letter unatakiwa uwaambie kwa nini umechagua hiyo kozi, kwa nini hiyo kozi ni muhimu kwako, na kwa nini wewe ni mtu sahihi kwenda kufanya hiyo kozi, ili angalau unaweza kuleta mabadiliko katika jamii ulipo na unapoenda kurudi au utakapoenda kufanya kazi. Na mara nyingi sana motivation letter yako inatakiwa iongelee zaidi vitu ambavyo itakusaidia wewe uwe mtu bora zaidi katika kusaidia, sio wewe pekee, kwa sababu tunajua unapata faida binafsi, lakini huna haja kuongelea faida binafsi, lakini ni kuongelea utasaidiaje katika kuendeleza fani, katika kuendeleza jamii na katika kutoa mchango mkubwa kwa jamii ambao umetoka, ili angalau basi ile scholarship isiwe imepotea bure tu. Kitu ambacho unapaswa kuepuka kabisa katika kuandika motivation letter yako ni kuacha kubobwaja na kuweka longolongo nyingi. Acha maneno mengi, kuwa direct to the point. Hakikisha kitu ambacho unakiweka kina mantiki na kukuuza wewe, sio maneno bali ni content ambayo unaiweka. Iwe very short, iwe fupi, lakini iwe ina mvuto
pamoja na point ambazo unadhani zinaweza zikakusaidia wewe kupata ile nafasi. Na kama ninavyosema jamaa, sasa hivi hauna kisingizio kwa sababu una teknolojia ya akili mnemba au AI ambayo inaweza kukusaidia kuboresha. Usiende kwenye kwa mfano unaenda ChatGPT au DeepSeek unamwambia niandikie barua ya application kwenye chuo fulani bila kumpa content ambayo wewe ungependa ikuuze vizuri. Hapana, hiyo utakuwa unakosea. Andika kwanza, hangaika kwanza kidogo. Andika barua, weka content 2-3 ambazo unadhani wewe zitakuwa zimekaa vizuri, alafu omba AI ikuboreshe, ikupe mawazo, ikupe ideas ili angalau kitu kinachotoka kiwe original. Usije ukaanza kwenda kuomba kitu ambacho baadaye kinakuja kuonekana ni kitu ambacho ni common. Si discourage kutumia AI, lakini nasema hakikisha kwanza unafanya kidogo kazi ili at least baadaye uwe proud na kazi inatoka mwisho, kwa sababu ile ni kazi yako. Umeona, AI inatumika kama kuboresha tu. Kitu kingine pengine ambacho ningeweza kushauri ni kuwa usianze tena kwenda kuongelea maisha yako, vitu personal, afu kaanza kusema mimi nikipata nafasi kama hii nataka nihamie huko ughaibuni. Hapana, hivi ni vitu ambavyo binafsi nadhani vitaku eliminate wewe moja kwa moja tangu mwanzo kabisa wa process. Mara nyingi sana hata kama una ambitions ambazo ziko ndani ya moyo wako na unapenda kuzifanya, kama vitu ni very personal, weka pembeni. Pale andika vitu ambavyo professional vitakuonyesha wewe ni mtu aina gani na kwa nini ni mtu bora. Na cha zaidi unachotakiwa kufanya ni kufocus zaidi kwenye kutoa suluhisho. Je, ni kitu gani ambacho wewe baada ya kupata ile elimu ungeweza kwenda kukifanya ili kutatua tatizo fulani? Umeona? Kama kwenu kuna tatizo ambalo unadhani ile elimu yako inaweza kwenda kusaidia, ongelea hicho kitu. Kama wewe unataka kwenda kufanya engineering course, lakini baadaye unajua kwa ile knowledge yako utakayokuja kuipata inaweza kuja kusaidia kutengeneza guta ambazo zitakuwa zinatumia umeme wa jua, kwa namna gani ya kusaidia watu kubeba mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hilo ni wazo zuri. Si lazima wazo liwe wazo ambalo kila mmoja akiliona lazima zile linafanya kazi, hapana. Ni wazo ambalo wewe unadhani unaweza ukalifanya. Kama unataka kuangalia namna gani kuna visima vya maji vilivyopo maeneo yenu unaweza kuviboresha ili kutumia umeme wa jua au kutumia nishati safi katika kuchota maji na kusafisha maji ili watu wapate maji safi, andika vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo mara nyingi sana vinakuwa original, lakini vinaenda moja kwa moja kwenye jamii ambao unatoka, na kitu ambacho wafadhili wengi na shule nyingi za ughaibuni vina appreciate, kwa sababu unajua huyu ni mtu ambaye ana mawazo na ana upendo na sehemu alotoka. Ni mtu ambaye roughly yuko radhi kuja kufanya chochote hapa ili afanikiwe na kurudi kwenda kufanya kitu ambacho anakipenda kukifanya. Kwa hiyo motivation letter yako iwe kitu ambacho kinaweza kukuuza wewe vizuri, lakini at the same time kiwe kina uwezo wa kukupa nafasi ya kuendelea na mchakato either wa kupata ufadhili au kupata nafasi ya kielimu. Pengine kitu muhimu ambacho cha tatu nakiongelea. Kwa hiyo nimeongelea cha kwanza, nimeongelea CV, nimeongelea motivation letter ambayo ni barua yako wewe unaandika kwa sababu ya kujielezea kwa nini wewe ni mtu sahihi. Lakini kuna kitu cha tatu ambacho ni recommendation letters. Sasa recommendation letters mara nyingi sana ni vitu ambavyo vyuo vingi au wafadhili wengi wanaviomba, kwa sababu motivation letter wewe unajielezea wewe kama wewe, lakini recommendation letters mara nyingi sana ni mtu mwingine au third party anakuelezea wewe ni mtu wa aina gani, una character gani, una uwezo gani, je una utayari, una uthubutu na vitu kama hivyo. Sasa mara nyingi sana inabidi utafute watu ambao wanakufahamu vizuri na wanaweza kukuelezea wewe, iwe kitaaluma au kimaadili au kikazi. Umeona, wana uwezo wa kukuelezea vizuri bila kusita au kuonekana ni barua za kufoji. Na katika hili usijaribu kwenda kufoji barua ya recommendation, kwa sababu kuna vyuo vingine au kuna wafadhili wengine mara nyingi sana wanapoomba recommendation letters wanakuambia tunaomba recommendation letters either kutoka kwa profesa au kutoka kwa mwajiri. Zile namba au mawasiliano utakayoyaweka kwenye recommendation letters mara nyingi sana huwa wanajaribu ku cross check. Kwa watapiga simu au wataandika email, watafanya mazungumzo na yule mtu. Kwa kama ulidanganya inaweza kala kwako. Na mara nyingi sana ukidanganya tu unachofanya wewe wanaku blacklist au wanakuwekea
alama kuwa wewe si mtu mwaminifu, kwa sababu unaweza kudanganya kwenye vitu vidogo, unaweza kuja kudanganya pia kwenye vitu vikubwa. Kwa hiyo hakikisha udanganyi, unaomba recommendation kutoka kwa professors wako pamoja na mwajiri wako kama umeajiriwa, ili basi waweze kupigia chapuo na wewe uweze kuendelea katika nafasi zako za kielimu. Na watu kama hao wanapatikana, usio unaogopa, ni watu wanapatikana, unaenda unamuomba. Kwa sababu mimi ninachojua, mtu akija kuniomba recommendation letter, bwana anaweza kuniandikia recommendation letter, ni mtu ambaye anathamini mchango wangu katika kuendeleza maisha yake. Kwa nadhani ni watu ambao ni wapo, ukiwaomba vizuri na kwa ustaarabu kabisa wanakupatia. Ndio maana nashauri ni vizuri ukae vyema na watu, kaa vyema na watu, mwajiri wako, professors wako. Usio mtu mkorofi, mtu mgomvi, mtu usiye na heshima. Kuwa na heshima na watu, kwa sababu huwezi jua lini watakuja kuwa na msaada kwako. Hivyo basi recommendation letters ni muhimu. Na katika recommendation letters, najua sio wewe unaandika, lakini cha muhimu unachotakiwa, usipate recommendation letter moja ukawaitumia katika application zote. Hapana. Recommendation letter inatakiwa iwe specific katika kila application unaoifanya. Kwa mfano, unaomba course ambayo ni ya civil engineering. Kama unaomba course ya civil engineering Japan, barua ambayo inabidi iandikwe inabidi iendane na ile course. Ukija kuomba course ya civil engineering kwa mfano Marekani, unatakiwa uandike barua inayoendana na ile, inaendana na chuo, inaendana na jina la course. Kwa mtu anaandika recommendation letter anatakiwa aangalie ile course content yake koje. Je, huyu mtu na kaliba yake ilivyo ana uwezo wa kuendana na ile course. Hiyo itakusaidia kwa sababu itaonekana ni barua ambayo ni original, lakini vile vile imetilia maanani content ya course ambayo iko pale, ili basi wewe upate nafasi ya kielimu pamoja na ufadhili pale ambapo unahitaji. Kwa hakikisha kuwa recommendation letters zinaandikwa na watu sahihi, zikiwa zina content sahihi, pamoja na kuwa ziko original, lakini zisiwe zimefojiwa, kwa sababu kufoji kwako kunaweza kawa ni factor moja kubwa sana ya kukudisqualify. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakipigia mstari kwenye part ya recommendation letters, na ndio maana nimesema mara nyingi sana, fanya maandalizi muda mrefu, kwa sababu uwezi ukawa unakimbilia kwenye deadline alafu una siku 2 au 1 ya kufanya application, then unaenda kumuomba professor au mwajiri wako, naomba barua recommendation kwa sababu natakiwa nitume application deadline kesho mchana. Mara nyingi sana inakuwa ni kitu ambacho umekirush, hakiko sawa. Utakuwa unaonekana ni mtu ambaye uko professional. Ndio maana ukiomba mapema unamwambia mtu, na application ambayo nategemea kuja kuifanya ndani ya miezi 2-3, nilikuwa naomba recommendation letter kwa sababu nadhani wewe unanifahamu vizuri na maelezo yako yanaweza kaa msaada wa mimi kuendelea kupata elimu bora pamoja na ufadhili ninapotaka kwenda kusoma. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu. Hakikisha unafanya vitu mapema. Usianze kuzima moto siku za deadline, siku za mwisho. Kama unahitaji kwenda kusoma katika nchi ambayo inaongea Kiingereza au lugha tofauti, mara nyingi sana huwa wanaomba kufahamu kiwango chako cha lugha, au unafahamu vipi lugha ambayo unaenda kuisomea. Kwa mfano, kama unaenda kusoma vyuo ambao vinafundisha Kiingereza, wanataka kujua level yako ya Kiingereza ikoje. Wakati mwingine utakuta watakwambia kabisa, tunahitaji kujua kama umeshafanya test fulani ya lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, unaweza kusema wanataka kuangalia kama umefanya TOEFL au umefanya IELTS, ili kujua kama wale wamekujaji vipi katika kiwango chako cha lugha. Sasa kama wataomba hivyo vyeti, ni muhimu kuviweka katika maombi yako, ili angalau maombi yako yakamilike. Lakini wakati mwingine, ndio maana nasema kuwa makini katika kusoma maelekezo vizuri, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakaomba uthibitisho wa wewe kuongea Kiingereza, lakini hawataji vyeti ambavyo wanavihitaji. Sasa katika maombi kama haya, wakati mwingine inawezekana ukaomba chuoni kwako barua ambayo inaonyesha kuwa wewe ulisoma masomo kwa Kiingereza au ulitumia lugha ya Kiingereza kwa muda mrefu wa masomo yako. Kwa hiyo ulisoma kwa Kiingereza, ulikuwa unawasiliana kwa Kiingereza, lakini pia masomo yako na thesis yako kama umemaliza chuo uliandika kwa Kiingereza. Hii inaonyesha kwa namna gani wewe unafahamu Kiingereza, na Kiingereza sio lugha ambayo inakusumbua. Itakupunguzia kazi kubwa ya wewe kwenda kuanza kufanya mitihani ya certificates kama TOEFL pamoja na IELTS. Sidhani kama vyuo vingi vitaweza kukubali barua yako kutoka chuo, lakini kama kutakuwa na uwezekano ukaepuka kufanya mitihani, mimi ningekushauri. Na naweza nikukupa mfano. Mimi binafsi wakati nakuja Ufaransa,
katika chuo ambacho nilikuwa naomba hakukuwa na ulazima wa kupeleka certificates kama za TOEFL au IELTS. Walichokuwa wanahitaji kuhakikisha kwa mimi Kiingereza ni lugha ambayo naifahamu na nimeshaitumia muda mrefu. Kwa hiyo nilichofanya, nilisoma University of Dar es Salaam, nilienda Tawala, nikakutana na secretary, nikamwomba naomba barua, nikamwonyesha vyeti vyangu kuwa nilipita UD mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Wakaniandikia barua kutokana na registration number yangu ambayo nilikuwa nao chuo. Wakasema huyu ni mwanafunzi ambaye alisoma UD na katika kipindi chake chote cha masomo wakati yuko UD alikuwa anatumia Kiingereza kama lugha ya mawasiliano, na pia aliandika alifanya mitihani na kuandika thesis yake ya mwisho ambayo alikuwa anafanya hapa chuo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo tuna uhakika kuwa Kiingereza ni lugha ambayo haimsumbui na ana uwezo wa kuja kufanya masomo ughaibuni bila tatizo. Na okay, hii niseme ilikuwa ni mojawapo kitu ambacho nilifanya kama ni bahati tu, kwa sababu sikutegemea kama wangekubali. Lakini nilivyotuma ile barua, kwa sababu ni barua ambayo imetoka chuoni na imethibitishwa, chuo ilikubali. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi niliona kile ni kitu ambacho ni positive. Sio lazima uende ukafanye mitihani extra, unatumia hela, unatumia muda. Siko against na mitihani, lakini wakati mwingine kama si lazima sio tatizo. Kwa nilienda nikaomba barua, nilipewa barua nikaipeleka. Lakini kumbuka mitihani ambayo unafanya mara nyingi sana huwa ina expire baada ya muda fulani. Kwa hiyo unaweza kufanya mtihani mwaka huu, baada ya miaka miwili ile eligibility ya kutumia kile cheti au yale matokeo kwenye kuapply vyuo vingine ikawa imeisha. Ndio maana ni vizuri basi wakati unafanya application ya vyuo, angalia muda ambao utakuwa mwafaka wewe kuwa na vile vyeti ili uweze kuvitumia ndani ya muda ambao kabla havija expire. Sasa basi, baada ya kuangalia hivyo vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, tuangalie makosa ambayo unatakiwa uyaepuke. Umeona? Makosa ambayo unatakiwa uyaepuke ili kuepukana na adha ya kukosa au kukataliwa kuendelea na nafasi ya kielimu ughaibuni au pamoja na ufadhili. Cha kwanza ni kufanya application bila kufuata maombi au kuangalia maombi vizuri. Natambua kuwa wengi ni wavivu kusoma na wengi hawapendi, yani wanapopewa application wanaangalia juu tu, wanapitia maombi lakini hawaangalii kiundani unahitajika nini, document gani, vitu gani unatakiwa watilie maanani. Kwa hiyo ni vizuri wakati unataka kufanya application, soma vizuri maombi, soma vizuri vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo, soma vizuri vile vile vitu ambavyo unatakiwa utume, soma vizuri course ambayo unataka kwenda kusoma inahitaji nini, kuna requirements gani na kuna vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye. Kila course inatofautiana, kwa hiyo angalia vizuri ili uelewe. Lakini vile vile mara nyingi sana kwenye application forms kunakuwa na mlolongo mrefu, una maswali mengi ya kujibu, kuna sehemu nyingi za kuweka documents zako, kuna vitu vingi vya kuhakikisha, kuna sehemu za kujaza kwa maneno na maelezo na nini. Wengi sana wanaonaga uvivu katika kufanya vile vitu. Lakini mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema, kupitia ile process nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kitu kimoja muhimu sana, kwa sababu baada ya kumaliza ile process utaelewa kwanza challenge ambayo unatakiwa uwe nayo ili kwenda kusoma nje. Cha kwanza. Lakini cha pili, utaelewa ni vitu gani ambavyo unatakiwa vitilia maanani, kwa sababu moja, huo ndo mwanzo wako wewe wa kuingia katika hii dunia ya ughaibuni. Ughaibuni hivyo vitu vipo vingi sana. Sio mara moja, ni mara nyingi. Kwa kama utahitaji mtu mwingine akufanyia application, baadaye utakuja kupata shida. Kwa sababu unaweza kajaza vitu ambavyo wewe pengine hukuvihitaji kuvisema ndio au hapana, baadaye utakuja kushangaa kwa nini umetoa majibu ambayo sio sawa. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia mchakato vizuri, lakini soma vizuri maelezo ili uelewe nini unachotakiwa kutuma, kwa nini, wakati gani, document gani na ziwe katika format gani. Hivyo ni vitu muhimu. Ukikosea hapo, hilo ni kosa kubwa. Kwa hiyo epuka cha kwanza. Hakikisha unatuma document na kufuata maelezo kama inavyopaswa. Hakikisha unatuma maombi kwa kufuata vigezo vizuri. Kusoma, elewa vigezo vinavyotakiwa ili kutuma maombi. Lakini kosa la pili nilishaliongelea hapo mwanzo. Kosa la pili ni kuwa usitumie CV moja kwa kutuma kila sehemu. Ile ni sawasawa na kusema mtu anakuwa na mawe mengi anarusha, ajui anataka kumlenga nani. Kama wewe unajua unayetaka kumlenga vizuri, basi utakuwa na uwezo kila CV yako, kila maombi yako utakuwa unatuma CV kutokana na maombi yale, ili ucapitalize kwenye kulenga kile kitu ambacho unataka kuhighlight au kitu ambacho unadhani kwako wewe kina umuhimu zaidi katika kukuuza kwenye hiyo nafasi ya kielimu au fadhili. Kwa hiyo swala la pili ni muhimu sana. Epuka kutuma CV moja kila sehemu, sababu utakuja kuonekana ni mtu ambaye hujui unachotaka.
Lakini pengine kosa lingine la tatu ni kuandika motivation letter isiyoelezea kwa nini unataka kwenda kufanya course. Unabwabwaja, unazunguka tumbuyu, lakini huelewi nini unachotaka kukielezea. Kwa nini ile course ni muhimu kwako? Je, ukishafanya ile course au ukishapata huo ufadhili utaenda kufanya nini ambacho kitakuwa na faida? Kumbuka, watu wanaangalia ni mtu gani ambaye ana dhamira na ana malengo ambayo yanaweza yakaleta positive changes au yanaweza kaleta mabadiliko chanya kwenye jamii pamoja na dunia. Kwa kama wewe unabwabwaja tunakuzunguka mbuyu, hauelewi unachotaka kukiongea, mara nyingi sana inakuwa ngumu kukupa nafasi kwa sababu haujitambui na hujui unachofanya. Kwa nini wao wakuamini? Kama hujiamini, hamna atakayekuja kukuamini. Kwa hilo ni swala lingine. Hakikisha barua yako ya maombi inaelezea nini unachotaka kufanya na kwa nini. Na kwa nini wewe ni mtu bora kabisa wa kuchaguliwa kwenda kufanya hicho kitu. Kitu kingine ambacho ni makosa ambayo yanafanyika, watu wengi huaga wanakuwa unakuta tayari vitu vyao wameshaviandaa. Kwa mfano CV, lakini hataki kufuata template ambayo imewekwa kwa sababu either ni kazi au ile CV ambayo aliandaa kuiandaa yeye anakuwa anaona uvivu, wengine wanaona bwana hivi vitu naweza nikatuma, kama vile anajaribu bahati yake. Lakini kumbuka hivi vitu havihitaji kujaribu, hivi vitu unatakiwa ufanye. Hivyo kama umepewa template ambayo unatakiwa uitumie katika kufanya application, tumia template. Usifanye kitu ambacho sio, kwa sababu kutofuata maelekezo pia ni mojawapo ya factor ya kukudisqualify au kukuona wewe sio mtu sahihi. Kama umeshindwa kufuata maelekezo madogo, unawezaje kuwa ni mtu sahihi wa kwenda kufanya kitu na kukimaliza mpaka mwisho? Kwa hiyo, ili kuepuka hizo adha zote, mara nyingi sana wale watu ambao wafuati maelekezo huaga wanawekwa pembeni. Na mojawapo ya kutokufuata maelekezo ni hiyo kutofuata template, lakini vile vile kutuma application dakika za mwisho. Kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye hujajipanga wala hujui namna gani unataka kufanya vitu. Lakini kitu kingine pengine ambacho ni kikubwa zaidi ni kuwa unakuta kuna watu wanaomba vitu ambavyo hawana sifa zao. Yani unaomba nafasi ya kielimu ambayo wewe hauqualify, au unaomba nafasi ya ufadhili ambayo wewe hauqualify. Yani unaona kabisa kuna vigezo ambavyo huna, lakini bado unaomba. Yale tunasema mtu anataka kujaribu bahati yake. Kuna nafasi nyingi za ufadhili, kuna nafasi nyingi za kielimu ambazo wewe unaweza kupata kwa vigezo ambavyo unavyo. Usijidharau. Lakini utakapoanza kukimbilia kila nafasi unahaha, inaonekana kama ni mtu ambaye yuko desperate. Kwa hiyo hakikisha unaenda unafanya vitu kwa mpangilio na kwa kuangalia, je, hiki kitu mimi vigezo nakidhi? Kama inahitaji kutoa scholarship kwa watu ambao umri wao ni chini ya miaka 25 au chini ya miaka 30, wewe umezidi huo umri, achana naye. Kama unahitaji kutoa scholarship kwa watu ambao wana vigezo fulani, wewe huna, achana nao. Tafuta scholarship, tafuta nafasi za kielimu ambazo wewe unakidhi vigezo vyake. Kutaka kufanya bahati nasibu mara nyingi sana inakuwa ina backfire kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye hujui unachotaka na haujui hata kufuata maelekezo. Hakikisha unaomba nafasi zile tu ambazo wewe umekidhi vigezo na unaachana na zile ambazo haujakidhi vigezo. Na katika kuona umekidhi vigezo au vipi, kuna watu ambao unaweza kukuta anaomba course ya engineering, lakini yeye katika motivation letter yake anaelezea zaidi kuwa anapenda sana fashion au anapenda sana social media. Sio kitu kibaya, lakini je, kile kitu kinaendana na kile unachokiomba? Kwa sababu kama haviendani na barua yako haiwezi kuonyesha ni kwa nini wewe ni mtu sahihi wa kuomba course ile ya engineering, manake vigezo vyako nadhani havitoshi na unaonekana kabisa una interest tofauti na ile ambayo wao wangependa uwe nayo. Lakini kingine ni kwa sababu kuna watu unaweza kukuta anahitaji tu kutoka aende ughaibuni ili aende akaishi. Swala lake sio kwenda kufanya elimu. Kwa wakati mwingine mtu unakuta anateleza, badala ya kuongea kitu ambacho kitaweza kumfanya aende ughaibuni, anaanza kuongelea passion yake kudhani kila mmoja ataiona kwa namna ambavyo yeye anaiona. Lakini kile kitu sio kitu sahihi, kwa sababu mara nyingi sana wakishaona wewe una interest tofauti au una malengo tofauti na yale ambayo wao wangetegemea uwe nayo, unakuwa uko disqualified na unaweza kuwa banned kabisa katika mchakato wao katika siku zijazo. Pengine baada ya kuangalia makosa mawili matatu ambayo ukiepuka yanaweza kukupa nafasi ya ushindi katika kufanya application yako ya courses na nafasi za ufadhili ughaibuni, tuangalie basi vitu ambavyo vinaweza vikakupa ushindi zaidi katika kufanya application yako ya nafasi za ufadhili pamoja na kielimu ughaibuni. Na kitu cha kwanza ni kama kile tulichokiongea mwanzo, anza mapema. Muda ni rafiki.
kwako wewe muda ni rafiki, kwa sababu ukianza mapema utakuwa una muda mrefu wa kufanya vitu taratibu na kwa ufasaha zaidi, hautakuwa una muda wa kurush. Kitu cha pili ambacho ningeweza kukushauri ni kutengeneza kalenda yako ambayo itakuwa inatumika katika kufanya application, iwe ya ufadhili au pamoja na nafasi za kielimu. Na hii utakuwa umemark kabisa deadlines, tarehe ambazo applications zinaanza, utakuwa umemark lini unatakiwa upate nyaraka muhimu, unatakiwa lini upate recommendation letters, vitu kama hivyo, ili vikusaidie wewe katika kuhakikisha mchakato wako unaenda vizuri. Kwa hiyo katika kalenda yako ile ya application una mark vitu ambavyo ni muhimu. Kwa mfano natakiwa nifanye application ya Chevening Scholarship ya UK, na Chevening Scholarship inafungwa mwezi wa 10, na kama sasa hivi ninavyoongea ni tarehe 9 mwezi wa 10, na Chevening Scholarship imefungwa tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo unaweza kaona ni mwaka mmoja kutoka sasa, au sasa hivi ndio wakati mwafaka wewe kuomba scholarship za Chevening ili uweze kufanya application zijazo. Nataka nipate scholarship ya Chevening, kwa mfano ya Uingereza. Chevening application mara nyingi sana inakuwa inafungwa mwezi wa 10. Sasa kabla ya kufika mwezi wa 10, ni muda gani kabla ya mwezi wa 10 natakiwa nianze kufanya matayarisho? Kwa mfano sasa hivi ninavyorekodi ni tarehe 9 mwezi wa 10, na Chevening scholarship imefungwa siku 2 zilizopita, imefungwa tarehe 7 kwa watu wa kutokea Tanzania. Hivyo basi sasa ndio muda mwafaka wa kuanza kufanya maandalizi ya scholarships zinazokuja. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuenda kwenye website yao kuangalia unatakiwa uwe na nyaraka gani, unatakiwa uwe na vigezo gani, muda gani wa kufanya application, yani vitu muhimu vyote ambavyo unatakiwa uvifanye ili basi uweze kupata hiyo scholarship. Lakini hivi vyote utakuwa unavimark. Kwa hiyo kama ni mwezi wa 10, ina maana unatakiwa urudi nyuma mwezi mmoja au miwili uwe umeshatuma application yako. Sasa katika hiyo inabidi uanze kuangalia lini unatakiwa upate recommendation letters, lini unatakiwa umepata CV yako ambayo imeboreshwa kabisa, kama umekidhi vigezo vyote, kwa sababu Chevening kuna courses nyingine unahitaji uwe umefanya kazi baada ya kumaliza chuo ili uweze kuwa mtu sahihi wa kwenda kufanya zile courses. Kwa hiyo je, umekidhi vile vigezo? Kama hujakidhi vile vigezo, achana nayo. Umeona? Lakini cha muhimu ni kuangalia unakuwa na kalenda yako ya application ya scholarship pamoja na nafasi za kielimu. Mbinu nyingine ya ushindi ni kuoanisha ujuzi wako pamoja na matakwa ya program ambao unataka kwenda kuifanya. Kwa kama nafasi ya kielimu inahitaji ujuzi fulani, hakikisha wewe ujuzi wako ambao uko nao unaweka vizuri, ili kuoanisha kuwa mimi ujuzi kama huu mnachohitaji au kitu ambacho mnahitaji mimi nacho, ili kuweza kwenda kupata nafasi ya kupata hiyo nafasi ya kielimu. Kwa mfano basi, kama utasema tunahitaji mtu ambaye baada ya kumaliza chuo ameshafanya kazi at least miaka 2 au mwaka 1 baada ya kumaliza chuo, yani ni ile experience ya kazi baada ya kumaliza chuo inatakiwa si chini ya mwaka 1, na wewe umeenda umefanya kazi si chini ya mwaka 1, iwe ni kazi kama ya kulipwa au ya kuajiri au ni kazi ya kujitolea, basi unaweka kile kigezo ambacho kiko pale. Inakuwa ni rahisi kwa sababu wao wanaona. Usiache waende kutafuta kwenye makabrasha. Wewe weka kitu ambacho kipo, na wao wakienda kukiangalia kwenye CV watakuja kukiona. Lakini oanisha ujuzi wako pamoja na matakwa ya program ili iwe rahisi kwa wao kuona. Na kama nilivyopigia mstari hapo mwanzo, hakikisha unatumia tools ambazo zipo at your disposal vizuri, ili uweze kuboresha vile vitu unavyofanya. Kwa kama kunataka kutumia AI, tumia AI kuboresha vitu unavyoviandaa, lakini pia hakikisha hauna makosa katika application zako. Yani usio na makosa ambayo yako very obvious. Una spelling mistakes, una grammatical errors, barua haieleweki, imeanza mwanzo inarudi nyuma, inaenda, yani barua mpangilio wake haueleweki. Hakikisha unaweka kila kitu sawa, tumia AI ikuwekee kila kitu vizuri. Mbinu nyingine ya ushindi ambayo nadhani hata mimi nilikuwa naitumia ni kutafuta alumni ambao wametoka kwenye hivyo vyuo. Inawezekana ni watu ambao wewe unawafahamu, au ni watu ambao unaweza kawaona pia kwenye mitandao ya kijamii professional. Kwa mfano sehemu kama LinkedIn unaweza kwenda kuangalia kama kuna alumni ametoka katika chuo ambacho wewe unataka kwenda. Unaweza kumuuliza tu maswali akupe guidance au maelezo
namna gani unaweza kufanikiwa katika kuomba kile chuo, lakini namna gani unaweza chagua kitu ambacho kinaendana na kile ambacho unakitaka wewe. Kwa mfano unaweza kutafuta mtu ambaye amefanya course ambayo wewe umefanya, ukaangalia namna gani anaweza kukuguide ili ukawa ni candidate mzuri kabisa katika kufanya hivyo vitu. Kwa hivyo vitu vinawezekana. Swala la wewe kuchukua muda na kuwa creative ni namna gani unaweza ukajiandaa vyema katika kufanya application ya either nafasi za kielimu au nafasi za ufadhili. Pengine kitu muhimu kabisa cha mwisho ambacho naweza nikasema ni kuwa jiandae kisaikolojia. Uwe ni mtu ambaye unakuwa una uwezo wa kuhimili matokeo, either yawe ni matokeo mazuri au matokeo mabaya. Kama umepata nafasi ni vyema, hongera, lakini kama umekosa nafasi usikate tamaa. Swala moja kubwa, ukinyimwa nafasi sio wewe umefeli. Ukinyimwa nafasi ni kuonyesha kuwa inawezekana wakati ni bado, lakini jaribu tena mara nyingine. Sasa utakaponyimwa nafasi mara moja ukavunjika moyo ukaacha kabisa, pale ndo safari yako itakuwa imeishia. Lakini mimi nakuhakikishia kuna watu wengi sana wameomba courses si mara moja, ni mara nyingi. Mimi binafsi nilishaomba courses katika vyuo vingi nikatoswa. Sio mara moja, nilitoswa mara nyingi sana. Lakini sikukata tamaa. Kila baada ya muda nilikuwa narudia, na mwisho wa siku nikaja kupata nafasi ya kuja kusoma ughaibuni. Na ni kitu ambacho mpaka leo nafurahia. Kwa nikiangalia kipindi kile ninafanya applications zangu za kutaka kuja ughaibuni, nilikuwa naelewa kwa haya makosa yote niliyokuambia nilikuwa nayafanya. Nilikuwa naandika barua sizihakikishi kama ziko sawa, nilikuwa nafanya application kama vile kujaribu tu, nilikuwa natuma application nyingi sana. Lakini jaribu kuchuja application zako, utume vitu ambavyo nadhani wewe kabisa hata kikubaliwa utakuwa na uwezo wa kwenda kusoma kwa furaha kabisa. Na usianze kuomba vyuo kama uko desperate kwa sababu muda umepita. Hamna limit ya age, hamna limit ya elimu, hamna limit ya kitu kingine chochote. Uwe na familia, uwe bachelor, una uwezo wa kuja kusoma ughaibuni. Achana na vigezo vingine vyote hivyo ambavyo watu wanaweza kukueleza. Unatakiwa usiwe hiki, au unatakiwa uwe na hiki. Hakuna vigezo. Cha muhimu ni namna gani wewe na mipango yako unaweza ukaja ukafanya vitu ughaibuni. Kwa sababu si lazima uwe na ufaulu mkubwa. Kuna courses nyingine zinahitaji, au fadhili mwingine unahitaji tu experience ya kazi. Kama uko sehemu ambayo experience yako ya kazi imekuruhusu wewe kupata knowledge au kupata vigezo ambavyo vitakuruhusu kwenda kufanya kile kitu, basi utakuchukua. Hawataangalia matokeo yako ya shule wala nini, kwa sababu wanachohitaji ni kitu ambacho wewe tayari unakifanya na unakijua. Hivyo hakikisha wakati wa kufanya maombi yako unaangalia vigezo, lakini unaepuka vile vitu ambavyo tumesema vinaweza kukusababishia kukataliwa maombi yako. Sasa basi kuna scholarship nyingi ambazo sasa hivi ziko wazi ambazo unaweza ukaanza kufanya application. Na kati ya scholarship hizo kama nilivyosema jamani katika episode yangu iliyopita, kuwa tuna kitabu hiki ambao tumekiandaa ambacho kinakupa nafasi ya wewe kuangalia vitu vyote nilivyoviongelea hapa. Vipo humu kwenye kitabu. Kwenye sehemu ya kwanza ya kitabu ambayo itakuwa inakuelezea maandalizi na mbinu za ushindi. Ili wewe uweze kupata nafasi ya kielimu pamoja na ufadhili ughaibuni. Lakini vile vile sehemu ya pili ina nafasi 101, nafasi zaidi ya 101 za ufadhili duniani. Na hii kama nilivyosema, kitabu utapata link yake ambayo iko hapo kwenye description ya episode. Lakini kitu kikubwa zaidi, ile document yetu au kitabu chetu katika format ya PDF ina links ambazo unaweza ukaklik moja kwa moja kakupeleka kwenye page ambayo inahusiana na scholarships. Kwa hiyo angalia kwenye kila page ya scholarship wanahitaji vigezo gani, uwe umefanya nini, umefanya application ya vyuo au utatumia hiyo scholarship katika kufanya application ya vyuo, yote yanawezekana. Sasa hivi kuna scholarship ambazo tayari ziko wazi, unaweza kufanya application. Kwa mfano kuna scholarship za Erasmus Mundus ambazo ziko wazi. Kuna scholarship za Ujerumani au ni DAAD za Ujerumani. Kuna scholarship za Campus France, na hii kuna A4 scholarship iko wazi. Application ya Fulbright ambayo inapatikana Marekani. Kuna application pia ya Swedish Institute ambayo iko Sweden. Kuna application ya MEXT ambayo iko Japan. Sasa
Katika hivi vitu unatakiwa kufanya ni kuangalia deadline mapema ili kuona ni namna gani unaweza ukaandaa nyaraka na kufanya application mapema zaidi kuliko watu wengine. Pamoja na kitabu chetu, mimi binafsi ningeweza kushauri kama unataka kutambua vizuri mlolongo wa scholarship ambazo unaweza ukafanya application zake, ningekushauri kabisa uende katika tovuti ya Chevening Scholarship za UK ili uangalie vitu gani ambavyo wanahitaji. Kumbuka Chevening Scholarship ni scholarship ambazo zina ushindani mkubwa sana, na kama utakuwa na uwezo wa kuangalia vigezo ambavyo wanahitaji na namna wanavyohitaji ufanye application, basi utakuwa unajiandaa vyema kabisa katika kufanya safari yako ya kuomba scholarship iwe rahisi. Page iko vizuri, na ukienda pale utakuta kuna quiz ambayo unaweza ukaifanya ili ikurahisishie wewe kujua kama uko eligible au ukidhi vigezo vya kwenda kuomba scholarship za Chevening. Kwa hiyo usisahau kwenda kuangalia tovuti ya Chevening ili at least uwe una uwezo wa kujua kama unakidhi vigezo. Na ukikidhi vigezo vya Chevening, mara nyingi nadhani kuna scholarship nyingi sana unakuwa na uwezo wa kufanyia application. Lakini usife moyo. Chevening Scholarship imefungwa, lakini kuna scholarship nyingi ambazo unaweza ukazipata ndani ya kitabu hiki. Na link iko kwenye description. Angalieni namna gani unaweza download ili uweze kufanya application. Hivyo basi ndugu yangu, maandalizi bora ndio kitu pekee unachohitaji katika kuhakikisha ushindi wa kupata nafasi za kielimu pamoja na ufadhili duniani. Weka kalenda yako vyema, andaa nyaraka zako, angalia mahitaji ya kila nafasi, kisha tuma maombi. Kumbuka kuwa juhudi unazoweka katika maandalizi yako si kazi, bali ni uwekezaji ambao utakuja kuboresha maisha yako hapo mbeleni. Wiki ijayo basi tutazungumzia zaidi nchi bora ambazo unaweza kusoma kutokana na kozi zako ambazo unataka kwenda kusoma. Na hii tutaangalia kutokana na kozi chache ili baadaye wewe kama wewe utakuwa una uwezo kwenda kuangalia ni nchi gani ambayo ni sahihi kwako wewe kwenda kusoma kozi unataka kusoma, ambayo itakuwa ina mazingira rafiki zaidi. Usisahau basi kuangalia kitabu chetu cha Fursa 101 za nafasi za ufadhili ughaibuni, na hii itakusaidia wewe katika kurahisisha mchakato wako wa kufanya maombi, lakini pia kujiandaa kabla ya kwenda kusoma au kuja kusoma ughaibuni. Mimi naitwa Collins Mtita na hii ilikuwa Soga za Diaspora. Kumbuka, ushindi unaanza na maandalizi bora.